Tafadhali naomba okay, mara moja pale nimeongeza naye. Mungu zaidi. Uko vizuri? Mwalimu. Wakati mwingine nawaza kwa nini kuja mapema nikae kufahamu. Unamaanisha nini? Maana sikuelewi. Unalenga kitu gani? Kweli naweza kuja nielewa, lakini uwepo wako kwangu ni muhimu sana. Maana kadri tunavyozidi kusonga mbele, nazidi kujua fahamu wapi nilipo. Basi, mtazani msomi. Mwani katika macho yangu. Ni macho yako tu, kwani wewe umeona kitu gani hapo? Hebu niambie. Hadi sasa tunasonga mbele, utajua tu. Lakini uko vizuri. Kivipi? Taratibu. Kwa kwa mwenye anasikia manati ya nini? My sweetie, Thank you.
tukachagua majina ulisi ambao usiwepo huko walikuwa na majina kwa chama ya Eredi. Na baadaye ndio tukaanza leo kwa Amerika. Huyo kasimba. Sasha. Eh? Jo. Mara ba kwema. Habari za kutoka kwao. Umetoka wapi? Shoni. Umetoka wapi? Kwa wewe. Anaitwa nani? Wa kiume, wa kike? Kamina. Unataka sana? Na sasa sana kwenye. Sasha, sanga tre. Sasita Samuel. Uliacha mapika? Uite kima pika nani? Dada yako? Ulimwaga dada yako kato kondoka? Umwaga? Ndogo kanza uwe? Kwa kazini hajakuwa na hajakuhimisha alipokuwa mapema sio hivyo anaondoka siku hizi sasa nasikia tu mchelewa mwana kuja naye mwenyewe pia Thank you.
Sasa tunafunga alafu kitakacho jili tutafahamisha baadaye. Kama nimekutana kwa ajili ya safari, aidha kwa ajili ya kuja mazoezini, nitatumia message. Sawa? Sawa. Kila mmoja atapokea message usiku. Sawa jamani. Sawa. Basi tusimame, kila mmoja tomba kwa mani yake. Nitapiga kofi moja, kila mmoja tuombe kwa mani yake. Lakini kwa ajili ya unawezaje kwanza sana ikiwa uliacha kwa muda mrefu? Sana. Naipenda. Pia kipaji changu. Ndio maana bado nakumbuka. Halafu unawaza nini? Nakuuliza swali kama hili. Au sina kipaji? Hapa. Kipaji unacho tena sana. Okay basi. Kazi kwa kwa. Kwa sababu mimi ndo mwalimu wako, basi hili ndio jukumu langu mimi kufundisha wewe, na nitahakikisha utakuwa ni msanii mzuri sana. Kila mmoja anapenda ushauri wako, ila tu kitu kimoja ambacho tukuzingatia, zingatia sana mahudhurio na damu pia. Mwaga nani wewe? Ita vio kuitenga na mwizaku, misha kwa mbila sipe. Thank you.
kwa mizinguwa hiki. Kwa hivyo, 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 k